vile shodi yako box, they telling me to stop. Every time we step up on the scene, we make it pop. Rada, sikizu kwa hapa juu unapiga piga matizi, Rada. Kuda inabidi? Jia? Unchikipa nipo kwa hile balkon? Eh. Hapa kwa hiyo ya kona kuna tawele na chiki, ya wani. Na chiki. Kuna manzi natoka gapo kwa nika ngode yaki kila siku. Eh. Ngode za grey, za pink, kuna kala zote mina kuambia. Walai? Kulingana hizo, kuzo vina zicheki. Uwe demu ni kitu size yangu mbaya. Walai milai? Nitaka kitoka tu hivi. Eh. Ni mkutuwe hivi, unajua napenda masculine, bulky and slimy guys. Eh. Na mwana kwa hapo unapiga tizi? Ah, mambo ni pole pole, unajua tu size. Niko na six pack. Hata kasi na kifua, six pack iko kidogo. Neza, iko kunyuni za adjust. Pole pole. Mungu ni pole pole tunai. Bro, lakini si hakuna kitu nadu. Saa kachuma, si hata mtu wa class 3 anaweza inua. Sijali, mambo ni pole pole, shida yako ni nini? Unajua anapenda bulky guys. Si chuma ni chuma. Yenye mambo ni... doshi ni chuma, ala. Yenye mambo ni pole pole. Mimi sitabishana. Mambo ni pole pole tunai. Acha nijishughulishe. Nijishughulishe bro. Ai, wazi. A few moments later. Hey, Buddha, umetokea? Buddha Josie. Nimesikia rumors nikali kufana corona. Unajua kitu pata watu wako na weak immune. Nimesikia siji ukedi liko imemtandika siji nini jo. Ningejiua bure yake. Eh, hey, iza baba. Yaani odem. Nimepiga matizi. Na wenye umemsifia tu hizi na wa mkono yani. Manzee jo, imagine kuna watu mkono tu imemshinda sasa amedidi tu hiyo. Eh, kumacha hata kuoga na kile kwa shida. Lakini until life. Buddha Buddha. I'm grieving up on the scene, you make it pop. Grieving. Jo kizungu pia bro. Energy Radio.